So kwa mara nyingine kichu kinapigwa kule. Inakuwa ndio hivyo mpenzi mtazamaji. Kevin Amoi. Kevin Amoi mpenzi mtazamaji. Kevin Amoi anaipa kikosi cha Kona Rangers bure kwanza. Dakika ya 10 mchezoni. Kevin Amoi mpenzi mtazamaji. Kona Rangers wanapiga bola kwanza. Kona Rangers mpenzi mtazamaji kupita mchezaji yule utamwita Kevin Amoi. Inakuwa ndio hivyo dakika ya 10. Kona Rangers 1 Nyota FC 0.